na vilevile tumekuja kushuhudia ufunguzi wa daraja ambayo county government na ufadhili wamesaidiana kujenga. Leo tuko na furaha kwa sababu hata jana tu maji yalijaa na imekuwa kusaidia sana. Watu wanafunzi wa Ngeto Secondary School wamekuwa na shida ya kwenda shule, wa sasa walalu usiku juu wanaofia watoto wanaweza kupewa na maji. La pili, mimi ni chairman ya CPO ambayo nakuunganisha wakulima 400, na nashukuru kwa sababu hii daraja wakati wa mvua masiwa yangekaa hapo hawezi kufikia ng'ambo ile. Lakini kama CPO chama, nashukuru serikali kwa sababu wamesaidia hii daraja, ni ya muhimu sana. County government na wafadhili na wakazi wa hapa wanashukuru sana kwa hilo. So hakuna wasiwasi saa hii kwa mambo ya maji ya mtoni, kwa sababu kile mahitaji watu wanaelekea upande wa na tunashukuru leo kwa sababu tumepata daraja ambaye anatusaidia kwa hii maisha yetu. Tangu ile mwaka zote tumepita tumekuwa na challenges ya bridge, na leo tumepata msaada kubwa kutoka serikali na wafadhili. Wale wamekuja kuonea muhimu wa hii daraja. Sasa muhimu wa hii daraja sana, kazi wa tumefuatilia sana ni watoto wa shule. Tuko na watoto kutoka ng'ambo hii inaenda shule Ngito. Tuko na watoto kutoka sehemu zingine inakuja kufika ng'ambo hii. Hospitali tena pande hii. Na hii daraja hiki ya kipekee sasa imekuja kutusaidia kama community hapa Ngito na Sirini Kuto, hii sehemu yote. Na tunashukuru serikali kwa sababu amefuatilia ile kilio chetu. Tumelia kwa mwaka mingi na leo tunashukuru. Tunashukuru kwa sababu hii ni kitu ambaye anasaidia community yote. Hata kama ni kidogo, lakini saa hii ni afadhali juu watu walikuwa na risk kwa maji. Kila siku walikuwa wanatoa watu kwa maji, watoto wa shule akipita tunapata nini? Lakini saa hii tunalala kama wasasi kwa sababu tumepata daraja ambaye atatusaidia. Nimeenda wakati nimesikia hii shida, kwa sababu hii shida hii ya daraja mimi najua tangu nikiwa mjumbe. Tuking'ang'ana hapa kusema tutapata pesa ngapi ili tuweze kuweka nini hii daraja. Kwa sababu nimekuja hapa kwa sababu kwa mnajili ya maendeleo. Leo hapa tumekuja kufungua hii bridge ili wale watoto wetu ambao wanatoka pande ya Ngito ambao wazazi wao wako pande hii wanaweza kuja bila kupata tena shida. Najua mimi ni mwenyeji wa hapa Mutio Kuoro, na najua ile shida ambayo tulikuwa tunapitia. Na mimi wacha nichukuru wa vijana. Wale wa vijana ambao wamejenga hii ndio imetushikilia. Hii ndio imetushikilia mpaka ile tukapata. Ni kweli ama sio kweli? Na wakati nilipoona kwa hizi social media ya kwamba mnasema mnajenga daraja, nikasema hii ni aibu kubwa. Waja niende nisaidie hawa ili tuweze kupata kitu kama hii. Nafikiri leo hii wa vijana si ni mzuri? Ama iko namna gani?